guys, so it's Nadia Mukami. I'm a KHALIGRAPH, the queen of pop and also the African pop star. I'm here with Aggiethedancequeen. Yes. She needs no introduction, guys. Know her. She's the best. She's the best of the best. So my brother needs wewe nani unanipigia simu kama nani? Eti niachane mume wako nani? Unajua Nadia kweli mimi nani? Weni nani, unampigia simu kama nani? Yeah, hata utoe vyandani, hata rudi hapa kwangu tu nyumbani. Yeah, anapenda vidogo dogo, mwenzako anavimumunya. Mwanamke unapenda zogo, tafuta jambo hilo la kufanya. Choka na we, wengine ahende, yule hakagui. Kelele ya chura haizui ngombe kunywa maji. Kwangu habanduki, kwako hatoboki na kwa manaye. Anapenda wife material, mwenzako anakuwa.